ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، قائد الغر الميامين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دوكزان وإسلام، تمشكور من يزمون سبحانه وتعالى كتوافقية وبموجتين كتك رمضان يليو katika darasa yetu ambayo tumeianza jana tukizungumza hiwaratul anbiya'i fil Qur'an, mijadala ya mitume waliokuwa wakijadiliana na jamaa zao ndani ya al-Qur'anul Karim. Katika darasa yetu ya jana, katika mambo tuliyozungumza, tulizungumza umuhimu wa mwezi wa Ramadhani na kwamba watu wajiepushe na maasi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na kadhalika tulizungumza katika darasa yetu ya jana kwa nini tumechagua maudhui ya hiwaratul anbiya'i fil Qur'an. Na katika tuliyozungumza tuliweza kubainisha, je, maudhui haya ni muhimu gani, hususan katika zama tunazoishi, haswa kwetu sisi ambao tuonekana kuwa ni duat, twawalingania watu katika dini, kuna umuhimu gani wa kusoma hiwaratul anbiya'i fil Qur'an. Biidhnihi ta'ala, Mwenyezi Mungu akituafikia leo,
darasa yetu itakuwa zaidi ni katika taarifu. Taarifu mliosoma kizungu nafikiri mwaita introduction. Kuna vitu tunataka tuvifanyie taarifu. Tunataka tufanye taarifu ni nini maana ya hiwar. Tunapozungumzia hiwar, je, Kiarabu ni nini na Kiswahili hiwari maana yake ni nini? Na katika kuzungumza kilima cha hiwar, tutakuja kuangalia vilma vinavyonasibiana na masala ya hiwar. Kisha tutakuja kuangalia ni nini al-anbiya, hiwaratul anbiya, ni nini maana ya an-nabiyyu. Mwisho tutamaliza fil Qur'ani, ma huwa al-Qur'an. Kwa taarifi ya vitu hivi itakuwa tumeanza ile intilaq, kuingia katika maudhui ya hiwaratul anbiya'i fil Qur'an. Huenda ndugu zangu Waislamu, darasa ya leo kidogo ikawa ngumu. Ikawa ngumu kwangu mimi mzungumzaji, na huenda pia ikawa ngumu kwa msikilizaji, kwa sababu tumezoea mara nyingi tukizungumza masala ya qasas. Lakini leo huenda tutakayozungumza mengi ikawa ni mufradat lughawiya, kitu ambacho si wengi wetu tumezoea kuzungumza wala kuzisikiliza almufradatu allughawiya. Lakini wakati nikipitia haya maudhui nimeona hatuna namna, ni muhimu tuanze na hivi vitu, kisha ndio baadaye tupate mfumo wa kuingia katika kuzungumza zile adabu alhiwar, adabu za watu kufanya hiwari, mahojiano ziko namna gani. Uislamu umefanya ihtimami sana na masala ya hiwar. Hiwar twamaanisha ni mimi nizungumze nikupe hujja, na wewe uzungumze unipe hujja. Na Uislamu umefanya ihtimamu sana katika maudhui ya watu kuwa na hiwar, kwa sababu kukiweko na hiwar ndiyo haki itajulikana, na ndio utaiona Qur'ani imehimiza sana kuweko na majadiliano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndani ya Al-Qur'anul Karim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mola wako, bil hikma, lingania kwa hikma, wal maw'izati al hasana, na mawaidha mazuri, usitukane watu. Wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana na wao kwa njia ambayo ni nzuri. Maana yake toa hujja umwambie mtu, na mtu na yeye atoe hujja akwambie, mpaka mwisho mufikie mahali ambapo mutaona ya kwamba imma tutakubaliana kuwa usawa uko upande huu, au kila mmoja aondoke na msimamo wake, lakini kila mtu amesikia hujja za mwenzake. Wajadilhum billati hiya ahsan, bila ya matusi, bila ya njia nyingine yoyote. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul, kumwambia Mtume, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allaha
ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Aya hii ingawaje haizungumzi wazi mambo ya kujadiliana, lakini ukiangalia tafsiri yake ya maanisha kujadiliana, Mtume alayhi salam aambiwa, kul, sema Muhammad, ya ahla alkitabi, waite ahla alkitabi, waite mayahudi na manaswara, waambie taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njooni tujadiliane katika kilma ambacho ni sawasawa kwetu na kwenu, maana yake tukubaliana. Na tutakuja kuona tukiingia katika masala ya hiwar kwamba katika hiwari kuna kitu chaitwa wahdatul mawdhu'i. Wahdatul mawdhu'i, watu wakijadiliana lazima waanze na kile wanachokubaliana, kisha waende katika kile wanachokhalifiana. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kilma chenyewe ni kipi? Alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo Qur'ani imefanya ihtimam sana na masala ya kujadiliana. Masala ya nipe hujja nikupe hujja, Uislamu umefanya ihtimamu na masala haya. Kwa bahati mbaya leo, ndugu zangu, waonekana Uislamu ni dini ambayo haiwezi kujitetea. Uislamu waonekana leo ni dini haiwezi kujitetea mbele ya hujja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizi fikra zilizoingia leo za kwamba ni lazima ufuate msimamo wangu, usipofuata msimamo wangu wewe kafiri. Kumeondolewa nafasi ya kujadiliana. Zamani watu walikuwa wakijadiliana, nipe hujja nikupe hujja, na ndio msimamo wa Qur'an. Tumefika mahali leo tuonekana Uislamu ni dini ya kulazimisha, yani mimi msimamo wangu ni huu na wewe ni lazima ufuate msimamo wangu, usipofuata msimamo wangu wewe si Muislamu. Na kama wewe si Muislamu, nastahiki kukuua na nastahiki kukulipua, nastahiki kukufanya chochote kwa sababu tu umekataa mawazo yangu. Kwa ajili hii, ndugu zangu, taarifi ambayo tutakatufanye, tunataka tufanye taarifi ma huwa mafhumu alhiwar wa ma mustalahatuhu. Mafhumu ya hiwari nini na mustalahat, mapatano ya ulamai katika masala ya kilma cha hiwar, wamepatana kwa njia gani? Alhiwar ni masdar, ni masdari ya hara ya huru hauran wa hiwaran. Hara ya huru hauran huja kwa maana nyingi, takriban maana tatu au nne katika lugha ya Kiarabu. Huja kwa maana ya arrujuu an shay'i wa ila shay'i, ukikiregelea kitu kukiendea utaambiwa hara, ukikiregelea kitu kwa kukiondoka pia utaambiwa nini? Hara. Kwa hivyo unaweza ukasema hara ila shay'i, kwa maana ya kwamba amekiregelea akakiendea. Unaweza ukasema hara ani shay'i, ameregea kitu akakiacha kitu kama kile. Hii ni maana ya kwanza. Kuna maana ya pili ya kilma cha hara ya huru hauran, ina maana ya an-nuqsanu ba'da ziyada, kitu ambacho kwamba kimezidi,
kikipungua utasema hara yahuru hauran wa hiwaran. Hii ni mafuhumu ya pili. Kuna mafuhumu ya tatu. Yahara yahuru hauran wa hiwaran, mafuhumu yenyewe ni almujawabatu. Almujawabatu Kiswahili ni kujibishana. Atahawuru katika lugha ya Kiarabu ni atajawubu. Atajawubu ni mimi nizungumze nikinyamaza, wewe unijibu ukinyamaza na mimi nizungumze. Hiyo ndio ina maana ya nini? Ya atahawuru kwa maana ya tatu. Ina maana ya nne. Maana ya nne almuhawaratu, ambayo ndio hiyo hiyo hara ya huru hauran wa hiwaran, kwa maana ya nne itakuwa ni almuraja'atu fil mantiqi, ni kule kuregeleana katika matamshi, au almuraja'atu fil kalami wal mukhataba, kule kuregeleana. Maana yake wewe waliozungumza na mimi nayarejelea maneno yako, mimi nazungumza wayarejelea maneno yangu, wazungumza yako mimi nazungumza. Hiyo hiyo ndio ina maana ya nini? Ya alhiwar. Hizi ni maana nne. Maana ya kwanza tumesema kuna maana ya arrujuu ila shay'i au arrujuu an shay'i. Maana ya pili ya alhiwar tumesema ni atahawulu min halin ila hal, ambayo ni ile an-nuksanu ba'da ziyada. Kitu kilikuwa kimezidi, kilipopungua utasema hara, bimaana tahawala min halin ila halin akhar. Tukasema maana ya nne, ya tatu ni al-ijabatu war-raddu, kule kujibishana. Maana ya nne tukasema ni almurajaatu fil mantiq. Hizi zote katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana ya kilma cha hara yahuru hauran wa hiwaran. Maana zote nne ukiziangalia zina muingiliano, ingawaje watu wa lugha wamezifanyia kuzipwekesha, lakini ukiangalia kihakika utaona maana zote nne zaingiliana. Ni kama kusema maana zote yufassiru ba'dhuha ba'dhan, zafasiriana zenyewe kwa zenyewe. Kwa sababu tukisema at-tahawulu ni at-tajawul, ni kule kujibishana, ndio hiyo hiyo at-tahawulu min halin ila hal, ndio hiyo hiyo ar-ruju'u ila shay'i au ar-ruju'u an shay'i, zote zaingiliana. Katika Qur'ani kilma hiwar kimetajwa. Kimetajwa lakini kwa fi'li. Kwa fi'li mudhari. Kimetajwa sehemu tatu. Sehemu mbili kimetajwa katika suratul Kahfi. Sehemu moja kilma hichi kimetajwa katika suratul Mujadala. Katika suratul Kahfi Mwenyezi Mungu amekitaja hichi kilma alipokuwa akizungumza kisa cha wale ndugu wawili. Kisa ambacho katika darasa za nyuma, nafikiri darasa la mwaka juzi, tulikitaja. Ndugu wawili, baba kwa mama, kama alivyoeleza Imamu Shaharawi, mmoja aitwa Yahudha, mmoja aitwa Barakus. Baba yao alipokufa walirithi mali kutoka kwake. Yahudha alikuwa ana imani, Barakus alikuwa hana imani. Yahudha akaona ya kwamba kile nilichorithi kwa baba, wacha nikitoe sadaka ili nikifa nitapata mahurul aini, nitapata pepo. Barakus ye akaona nilichokipata, wacha nikanunue shamba. Akanunua shamba. Shamba lenyewe, katikati ya shamba lake kulikuwa kuna bustani.
katikati ya shamba lake ulikuwa kuna mto. Kwa hivyo katika shamba lake ukivuka mto upande huu uko katika shamba lake, kuna kitalu. Na shamba upande huu kuna kitalu. Shamba limeremeta vizuri. Kisome hichi kiswa katika suratul Kahfi kuanzia aya ya 32. Mwenyezi Mungu aliposema, wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa haqafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Yahudha kwa kuwa mali yake alitoa sadaka yote akafukarika, akawa maisha yake kidogo magumu. Yahudha kwa kuwa amenunua shamba ambalo kwamba mtanga wake ni mzuri, yuwapata mavuno, akatajirika. Barakus akawa ana kibri juu ya ndugu yake, akawa mwambia ndugu yake, mimi nimekushinda, ana aazzu minka malan wa aazzu nafara, mimi nimekushinda, mimi nina watu, mimi nina mali, wewe huna kitu. Akawa mwambia ndugu yake, mpaka siku moja akaingia shambani kwake. Alipoliingia kaliangalia shamba namna lilivyostawi, lilivyonawiri, akawa yuwasema, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, kwa namna shamba langu lilivyonawiri, mimi sidhani kama kuna kuangamia kitu hapa. Hapa kila kitu ni lazima kiwe kizuri, ile iftikhar. Na hili ni kosa, ndugu zangu, hili ni kosa. Chochote chako kizuri ukikiona, sema masha Allah tabarakallah. Hata mtoto wako mzuri, umezaa mtoto mashallah, ukimwangalia wasema alhamdulillah, mtoto wangu ana sura nzuri, mtoto wangu ana maumbile mazuri, wewe mwenyewe sema masha Allah tabarakallah, la hawla wala quwwata illa billah. Wewe mwenyewe ukiketi kwenye kioo, ukijiangalia kioni, kuona sura yako inakaa vizuri, mashallah, imependeza pendeza, mashavu yamenawiri nawiri vizuri, basi usiseme alhamdulillah, mimi ni handsome. La la, uhandsome nini shekhe? Ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila halin. Ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha, hili jicho hili, kiasi cha kufunga na kufungua, yubaddilu Allahu min halin ila hali, Mwenyezi Mungu akaibadilisha hali ikaingia katika hali nyingine. Kiasi cha kufumba na kufumbua, waweza ukaingiliwa na moto huo huo uso wako uliosema mashallah, ukawa na makovu 20 kidogo, ule uzuri uko wapi? Huyu bwana ameingia shambani kwake, akaliangalia shamba limenawiri, akawa asema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sidhani kwamba hili shamba langu litaangamia. Sasa hapa kilma cha hiwar chatumika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kumhusu huyu ndugu yake Barakus ambaye alikuwa na mali. Mwenyezi Mungu atuambia, wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Wakana lahu thamarun, alikuwa ana matunda Barakus. Fakala li sahibihi, akamwambia ndugu yake, wa huwa yuhawiruhu, hali ya kuwa yuwajadiliana naye. Kilima cha hiwari tumekiona, yani yeye Barakus yuwazungumza na ndugu yake Yahudha, yuwazungumza. Wa huwa yuhawiruhu, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Hapa ni mahali pa kwanza kilima cha hiwari kimetumika, na tumesema kimetumika kwa swigha ya alfi'lu almudhari'. Sehemu ya pili kimetumika katika aya mbele yake. Ukizisoma hizi aya utakwenda kuona, qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Yule alipoingia shambani akaona shamba limenawiri, akazungumza aliyozungumza, yule mwenzake akamwambia, wa huwa yuhawiruhu, na ilhali yeye wajadiliana naye,
alimwambia akafarta billadhi khalaqaka min turabi, umemkufuru Mola aliyekuumba wewe kutokamana na mtanga. Thumma min nutfa, kisha akakuumba kutokamana na tone la manii. Thumma sawaka rajula, kisha akakujalia wewe akakufanya uko sawa sawa ukawa ni mtu. Hii ni sehemu ya pili ambayo kwamba kimetumika kilma cha hiwari kwa sifa ya mudhari. Sehemu ya tatu ambayo kilma cha hiwari kimetumika, kimetumika katika suratul Mujadala, khawla. Alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na mtume yuko nyumbani kwa mama Aisha. Siku hiyo mumewe aliingia nyumbani na alikuwa ameghadhibika. Kuna siku mtu huingia nyumbani kwake na joto liko juu kiasi cha kwamba mke lazima siku ile awe na subra au talaka iweze katembea. Siku hii Aus ibn Samit ameingia nyumbani, lakini ameingia ana harara. Katika kuzungumza na mkewe Khawla wakatofautiana, akamwambia mkewe, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Zamani, kabla masala haya hayajabainishwa na Qur'an, mume akimwambia mkewe anti alayya ka dhahri ummi ni sawa na kuwa amemwambia mke talaqtuki, nimekupa talaka. Aus ibn Samit alipomwambia mkewe maneno haya, mke akajua mimi nimeachwa, lakini akaenda kwa mtume akamwambia mtume, ya Rasulullah, akala shababi, huyu mume ameula ubarobaro wangu, amenioa mimi ni msichana, amenitumia ubarobaro wote mpaka leo nimezeeka. Kisha yuwanambia anti alayya ka dhahri ummi, haitoshi, wanathartu lahu batni, tumbo langu nimelimaliza mimi kwa kumzalia, manake nimemzalia watoto, huko ninakokwenda huyo mwingine atakayenioa nani? Nishazeeka, sura imekunjana kunjana, kisha huyo atakayenioa mwingine nani, wakati mimi sizai tena, nishamzalia yeye, nimemaliza. Amwambia mtumi, ya Rasulullah, mfupa wangu leo umekuwa dhaifu, huyo mume atakayenioa mwingine lazima nimtumikie. Nitamtumikia vipi wakati tayari nimeanza kuwa dhaifu? Na haya ni mambo kwa umri yako, kila umri ukienda mbele na wewe warudi nyuma, wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, kila umri ukienda mbele kuna mambo hurudi nyuma. Usione kwamba kila ukienda mbele na wewe enda mbele, hasha wakalla, kila ukienda mbele nguvu za mwili zapungua, nguvu za kufikiria zapungua, nguvu ya macho yapungua, nguvu ya meno yapungua, mifupa yako yadhoofika. Ndio hali ya maisha. Mama Aisha sema mtume alikuwa akizungumza na Khawla kwa sauti ya chini, yani Khawla azungumza na mtume kama ni siri haya maneno. Akala shababi, ya Rasulullah, wanathartu lahu batni, ya Rasulullah, wadhafu fa'adhmi, mfupa wangu umekuwa dhaifu mpaka leo nilipofika hali hii, dhahara minni, amenifanyia dhihari, nifanyeje ya Rasulullah? Mtume amwambia sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndio ushachika hivyo, kila akimwambia ushachika, Khawla amwambia mtume, ya Rasulullah, lakini kwa nini aniache na ilhali mimi nimemzalia? Kwa nini aniache wakati mimi nimedhoofika leo? Kwa nini sasa? Mtume kila akimwambia ushaachika, Khawla alikuwa akimwambia mtume, kwa nini ishakuwa hivi, ishakuwa hivi, lakini kwa sauti ya chini. Mama Aisha asema pale walipoketi, na tuko chumba kimoja, Khawla na mtume wazungumza, mimi sisikii, nasikia kwa mbali. Khawla hajatoka ndani ya nyumba, imeteremka, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u. Kilma cha hiwari kimetumika, wallahu yasma'u tahawurakuma. Mama Aisha asema subhana man wasi'a sam'u, ameku
ametakasika na maovu, yule ambaye masikizi yake ni makundufu, asema tuko chumba kimoja, Khawla na mtumi wazungumza, mimi nasikia kwa mbali, lakini Mola mifauki sabi samawat ameyasikia maneno ya Khawla na maneno ya mtumi sallallahu alayhi wa sallam. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Mwenyezi Mungu yasikia majadiliano yenu. Tuiona kilima cha hiwari, majadiliano manake Khawla humwambia mtumi akikoma, mtumi humwambia lakini umeachika. Khawla humwambia mtumi lakini kwa nini? Ndiyo hiwari hiyo. Kila mmoja yuwazungumza ile wijhatu nadhar anayoiona yeye. Kwa hivyo kilima cha hiwari katika Qur'ani kimetumika hizi sehemu tatu. Na ukiziangalia sehemu zote tatu, sehemu mbili katika suratul Kahfi, sehemu moja katika suratul Mujadala, ukiziangalia zote tatu utaona zina maana ya almuraja'atu fil mantiq, ni kule kuregeleana katika mazungumzo kama tulivyotangulia katika mwanzo wa mazungumzo yetu. Hii ni upande wa Qur'an. Kilima cha hiwari katika hadithi za mtumi kimetumika sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, kilima cha hiwari katika hadithi za mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kimetumika katika hadithi mbalimbali, lakini kimetumika kwa maana tofauti tofauti. Kwa mfano, kimetumika katika hadithi iliyomo ndani ya sahihu Muslim kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man daa rajulan bil kufri wa man daa rajulan bil kufri au qala aduu wallahi wa laysa kadhalika illa hara alayhi. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayemuita mwenzake kafiri au yoyote atakayemwambia mwenzake kuwa wewe ni aduu Allah, wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu, mtume asema walaisa kadhalika, na yule unayemuita kafiri au yule unayemuita aduu Allah si kafiri wala si adui wa Mwenyezi Mungu, mtume asema illa hara alayhi. Hara hapa bi maana baa, ni kwa maana ya kwamba kile kilima kitakurejelea wewe mwenyewe. Kwa hivyo hapa hara haikuja kwa maana ya almuraja'atu fil mantiq, imekuja kwa maana alimamu Nawawi katika sherehe yake alipokuwa akifasiri, amefasiri bi maana raja'at alayhi, kile kilma cha kafiri au adui kitakurejelea wewe mwenyewe, yani wewe utakuwa ndiye kafiri na wewe utakuwa ndiye adui wa Mwenyezi Mungu. Hapa ni mahali pa kwanza kilima cha hara kimetumika bi maana rujuu. Kimetumika kilima cha hara katika hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yasema kwamba mtume alayhi salatu wassalam akisafiri, kana yataawadhu min wa'tha'i safar, kusafiri hujilinda min wa'tha'i safar, kutokana na uchafu wa safari, wa kaabati almunqalabi, na machovu ya kurejea. Mtu akitoka safari huwa amechoka, mtume alikuwa akijilinda na vitu kama hivyo, kisha alikuwa akijilinda walhauri baada alkaur, kilima cha hiwari, kwa sababu tumesema ni hara yahuru hauran wa hiwaran. Sasa hadithi yasema kana yataawadhu min wa'tha'i safari وكآبه المنقلب والحور بعد الكور ودعوه المظلوم وسوء المنظر في الاهل والمال. متوما كسافيري alikuwa akisoma dua kama hii. Ushahidi wetu uko katika alhaur بعد الكور. Ni nini maana ya dhilma hivi? Al-Imam An-Nawawi katika kuitia sherehe sahihu Muslim kilma hichi alhaur baada alkaur amekifasiri kwa maana ya arrujuu,
asema maana yake ni arrujuu min alistiqamati, ni kurejea kutoka katika istiqama uende katika hali ambayo kwamba si ya istiqama. Kisha akaandika au aziyadatu ila an-naqs, maana yake arrujuu min aziyadati ila an-naqs. Zamani ulikuwa umeongezeka, mambo yako ni mazuri, wajilinda kwa Mwenyezi Mungu asikupunguzie mambo yako yakawa sio mazuri. Kisha akaandika kauli nyingine al-Imamu an-Nawawi asema waqila huwa ar-ruju'u min al-imani ila al-kufri au min at-ta'ati ila al-ma'siyah. Yani mtume huwa yuwajilinda asitoke katika imani akaingia katika ukafiri, ndio kurejea huko, wala asitoke katika taa akaingia katika maasiya, ndiyo maana ya kurejea. Kivyo kilima cha hiwari kimetumika katika hadithi za mtume bi maana rujua, lakini pia kimetumika katika hadithi nyingine iliyomo katika sahihu al-Bukhari. Kimetumika lakini katika sahihu al-Bukhari kimetumika kwa maana ya al-murajahatu fil mantiq. Katika sahihu al-Bukhari kuna hadithi yasema kanat baina Abi Bakr wa Umar muhawara, ilikuwa kati Abu Bakr na Umar kuna muhawara, kuna majibizano. Hii ni siku mtume sallallahu alayhi wasallam aliketi ghafla akamwona Saidna Bakari waja amekasirika sura yake haina furaha. Mtume akamwangalia akamwambia maswahaba aliyoketi nao, amma sahibukum faqad ghamara, mwenzenu leo yuwaja lakini hana furaha, kuna mtu amemuudhi. Saidna Bakari akaja mpaka mbele ya mtume akaketi, akamwambia mtume, ya Rasulullah, tulikuwa na hiwari, tulikuwa na majibishano mimi na Umar katika mazungumzo, amesema nikasema, akasema nikasema, hatukuelewana vizuri. Umar akanitukana, mimi nikageuka nikamwomba msamaha Umar anisamehe, lakini Umar akakataa kunisamehe. Sasa nimekuja sina raha ya Rasulullah. Mtume akamwambia Saidna Bakari, keti, faqad ghafara Allahu laka, Mungu ashakusamehe, keti hapo. Saidina Umar kule aliko akafikiria, akaona mimi na Bakari tumetofautiana, na mimi nimemtolea neno ambalo kwamba si zuri, na ameniomba msamaha, sikumsamehe. Akaenda nyumbani kwa Saidina Bakari, sasa yuenda kumwomba yeye msamaha. Angalia watu zamani walivyokuwa na tawadhu. Sisi leo nani uko tayari kwenda kuomba msamaha? Kila mmoja katika sisi ni hodari kumliko mwingine. Sayyidina Umar akifika nyumbani kwa Saidina Bakari hayuko, akajua kama hayuko nyumbani kwake yuko na mtume. Akaenda kwa bwana mtume, akifika mkuta Saidina Abubakar ameketi kando ya mtume, akaja mpaka akifika akamwambia mtume, ya Rasulullah, mimi na Abubakar tumetofautiana kidogo, nimetoka neno ambalo kwamba si zuri, na Abubakar kwa tawadhu yake akaamua kuniomba mimi msamaha, na mimi nikakataa kumsamehe. Nimejuta, nimekuja, nataka nimuombe msamaha ya Rasulullah. Angalia watu waliokuwa wakipendwa na mtume, leo kuna watu wasema wataingia motoni. Saidna Bakari hakuzungumza yeye, mtume akamsemea Saidna Bakari, akamwambia Umar, sikiliza na msikiliza nyinyi wengine, nilipotumilizwa, nilipowaambia semeni ashhadu an la ilaha illa Allah, mlikataa. Wengine waliniambia mpaka tufikirie, wengine mulinipinga, mmoja wapo ni wewe Umar katika walionipinga, na mkawaadhibu maswahaba wangu isipokuwa huyo Abubakari peke yake. Nilipomwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuniuliza wewe ni mtume nini. Nilipomwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kisha mtume akaambia maswahaba, Saidna Umar na maswahaba wengine, akamwambia fahal antum tariku li sahibi, jamaa niachieni rafiki yangu huyu, niachieni mwenyewe. Fahal antum tariku li sahibi, jamaa niachieni huyu ni rafiki yangu. Sasa hadithi katika sahihu al-Bukhari ukiangalia imeanza
كانت بين أبي بكر وعمر محاورة معناك يلقوا وانا نيني وانا مجيبزانو كاتي يا سيدنا أبو بكر نكاتي يا سيدنا عمر ابن الخطاب نتراجي mpaka hapa tumezungumza kilima cha hiwari katika lugha cha zunguka namna gani na tumezungumza kilima cha hiwari katika Qur'ani kimetajwa sehemu ngapi na tumezungumza katika hadithi za bwana mtume kwamba kilima cha hiwari kiko lakini katika hadithi za mtume kimekuja wakati mwingine bi maana rujui na wakati mwingine kimekuja بمعنى المراجعة في المنطق تمالزية نا حوار كتك اصطلاح نيني معنى حواري في الاصطلاح حواري كتك اصطلاح كنا ونزوني وين جمبوا ميفانيا تعريف لكني توانغالي موجة يهزي تعريفي ambayo itakuwa ni jamia shamila taarif ya Sheikh Bassam Daud alipofanyia taarif kilma cha alhiwar asema ni muhadathatun baina shakhsaini au fariqaini hiwari ni mazungumzo yanayoendelea kati ya watu wawili au kati ya makundi mawili ima ni watu wawili ni mtu na mtu au ni makundi Mimi kundi langu ni hili, kundi lako ni hili. Asema ni muhadathatun baina shakhsaini au fariqaini haula mawdhu'in muhaddad. Hiwari yenyewe huwa kuna mawdhu'i maalumu, manake kuna topic maalumu ndiyo inayozungumziwa. Sio kwamba kila mmoja huja na topic yake. Hiyo itakuwa sio hiwari. Kisha akasema ولكل منهما وجهة نظر خاصة كل مودة كتي هوا ويلي أنا وجهة نظر كل مودة أنا امتزام واكي تجدليانا ميمي ناوهي ميمي نامتزام وانغو تجدليانا كتكي جامو فلان ناوهي ونامتزام واكو لكن يسمى لنغو لحوار هدفها الوصول إلى الحقيقة لنغو لحواري نواتو وفيكي كتك حقيقة ya kile ambacho wanacho kizungumzia kisha akamalizia kusema ma'astihdadi kila tarafaini likaburi lhaqiqa lakini hiwari huendelea iwe kila mmoja katika wanaojadiliana kila mmoja yuko tayari kukubali hakika kukubali ukweli ikiwa ukweli utadhihiri kuwa uko na mwenzake katika taarifu nyingine asema katika taarifu hii asema tena bahidan anil khusumati au taassub ni lazima hiwar iwe iko mbali na khusuma utesi tutakuja kuzungumza kilima cha jidali pengine leo au pengine kama darasa ya kesho lakini hiwari ni lazima iwe haina khusuma haina utesi ikiwa watu wajadiliana na kuna kuteta ndani haiitwi hiwari katika lugha ya Kiarabu huitwa jidal kwa sababu jidal ndio ambao kwamba watu huzungumza wakatoleana ukali na kila mmoja ikawa yuitetea aitetea lugha yake na tutakuja kufanya taarifu kwa hivyo hiwar ni lazima kusiwe na husuma na wala kusiwe na ataasub na iwe watu wote wazungumza يعتمدون على العلم والعقل watu wazungumza wategemea ilmu na watu wazungumza wakiwa wategemea akili hii ndio istilahi moja katika istilahi kadhaa ambazo tumeziona katika vitabu za kilma cha alhiwar kwamba ni watu wawili au makundi mawili wawe wazungumza lakini kuwe na topic maalumu na kila mmoja awe yuko tayari kufuata ukweli utakapodhihiri na kusiwe na utesi wala kusiwe na taasubi kila mmoja awe yuwazungumza hali ya kuwa ana infitahia kila mmoja amefunguka katika mjadala kama ule
Hii ndugu zangu ndio taarifu ya kilma cha alhiwar. Kisha kuna vilma vya chukuana na hiwar. Hatutovieleza kwa urefu kwa sababu sisi lengo letu ilikuwa ni hiwar. Kuna vilma vya chukuana na alhiwar. Vilma vinavyochukuana na alhiwar ni vilma takriban vilma viwili. Kilma cha kwanza ni aljadalu, mjadala. Kilma cha pili ni almunadharatu. Na hizi zote kila mmoja kina ishtikaki ya kilugha. Almujadalatu ni kujadiliana. Almujadala haitafautiani sana na hiwar, lakini almujadala kama tulivyozungumza ni lazima katika mazungumzo kuwe na sampuli fulani ya kutupia na maneno na utesi. Kama mijadala mnayoona siku hizi, watu mara jadiliana maulidi yafaa hayafai. Yaani mpaka leo watu wamekosa kazi wajadiliana maulidi. Mpaka kesho, kuanzia korona zimepita. Lakini mpaka kesho watu, mtu hukwambia mimi nitakujadiliana mambo. Yaani tatizo letu ndugu zangu ni moja. Ni kama kwamba hatuna mambo muhimu ya kujadiliana zaidi ya nini? Ya maulidi. Kwa nini mimi ambaye napenda maulidi usiniache nifanye tu maulidi? Na wewe ambaye usifanye maulidi, usifanye tu. Mpaka kesho utaona watu wameweka mijadala wajadiliana hikma ya faa haifai. Yaani kumsomea maiti Qur'ani, thawabu zafika hazifiki. Niache mimi nisome, nimtunukie babangu thawabu. Kama hazikufika si nitapata mimi thawabu? Kwani kuna Qur'ani ya bure katika ulimwengu huu? Kwa Mwenyezi Mungu kisoma Qur'ani ni thawabu. Kwa hivyo wacha mimi nisome kul wallahu 11 nitie nia kuwa thawabu zimfikie babangu. Kwa sababu itikadi yangu ni kwamba Qur'ani yamfikia, itamfikia. Wewe ambaye hutaki, kwa nini usisome tu? Au ukimaliza kusoma sema thawabu nipate mwenyewe, si ni basi? Watu mpaka leo wajadiliana tawassul. Wafaa kutawassalna aliyeko hai au haufai? Wafaa kutawassalna aliyekufa au haifai? Niache mimi ambaye nitaka kutawassali na masharifu waliokufa, niache mimi nitawassal. Wewe kama hutaki inua mikono sema rabbana taqabbal minna, wewe mwenyewe omba ala tuli. Mimi nimeona kwamba nikitawassal na watu wema dua yangu itakubaliwa haraka, waacha nitawassal. Yani kimtizamo wangu mimi naona haya ni masala yamepitwa na wakati kujadiliana hivi sasa. Kuna mambo muhimu Sheikh. Leo ukiangalia kuna madawa ya kulevya waharibu vijana. Mbona hatuweki mijadala? Sisi tuko Mombasa, alisa kadhali. Sisi tunasema Mombasa ni mji wa Kiislamu. Sisi tunasema hivyo. Mombasa ni mji wa Kiislamu. Nyinyi mshazunguka mkaziangalia baa zilizoko Mombasa ni ngapi? Mji wa Kiislamu kutakuwa na baa nyingi namna hii? Wacha nikupigie mfano mzuri. Nenda maeneo ya Bamburi kule ninakoishi, Bamburi. Anzia mtambo, njoo uzunguke mpaka ufike msikitini kwangu. Utaona baa ngapi? Zaidi ya 30. Baa zaidi. Kwa nini hatuweki mijadala tukajadiliana tutazipunguza vipi baa? Kwa nini hatuweki mijadala tukajadiliana hizi lodging zilizojaa tutazipunguza vipi? Lakini mpaka kesho Waislamu waona waweke mijadala maulidi, khitma, tawassuli. Je, kidole hichi ukiswali ukitetemeshe au wampiga shetani? Maana ukiswali shetani huwa yuko hapa chini, wampiga yuumie, mpiga. Kwa hivyo ukiswali mpige mpaka kwenye kilima cha jidali kimetumika, lakini kidogo huwa. Na ndio maana katika Qur'ani kilima cha jidali watu kujadiliana kimetajwa mara 29. Kilima cha jidali watu kujadiliana kwenye Qur'ani kimetajwa takriban mara 29. Mara zote 29 ni za kutukana. Yaani kila kilima cha jidali ukiona kwenye Qur'ani wale wanaojadiliana watukanwa, isipokuwa sehemu tatu piki yake ndio kumetumika kilima cha jidali lakini kwa maana nzuri.
sehemu 29 ukitoa tatu imekuwa zote zilizobakia kilma kimetumika fi ma'radi dhammi, katika muonyesho wa kutukana. Sehemu tatu peke yake ndio kimekuja fi ma'radi al-madhi. Hizi sehemu tatu ambazo kwamba kimekuja hichi kilma fi ma'radi al-madhi, aya ya kwanza ni ile tuliyoitanguliza, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, kimetumika katika ma'radhi ya al-madhi. Sehemu ya pili kimetumika wala tujadilu ahla al-kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum, kimetumika kilma hichi fi ma'radhi al-madhi. Sehemu ya tatu kimetumika qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka, kimetumika fi ma'radhi al-madhi. Katika 29 ukitoa hizi tatu zote zilizobakia kimetumika fi ma'radhi adh-dhammi, kimetumika katika sehemu za kushambulia na sehemu za kutukana. Na ukisoma kwenye Qur'ani utaziona aya kama hizo. Kwa mfano Mwenyezi Mungu atambia wayujadilu alladhina kafaru bil batili liyudhibu bihi al-haqqa, kimetumika fi ma'radhi adh-dhammi. Kimetumika wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir, kimetumika fi ma'radhi adh-dhammi. Kimetumika waqalu aalihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun illa jadalan, kimetumika fi ma'radhi adh-dhammi. Kimetumika katika aya nyingine wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, kimetumika. Zote hizi ni fi ma'radhi adh-dhammi na nyinginezo mkubwa hatukuzitaja, lakini hizi tatu peke yake zimetumika katika ma'radhi ya uzuri. Na ndiyo maana wanazuoni katika vitabu vyao vya hadithi, kila wakizungumza neno mjadala walikuwa wakilitahadharisha. Ukisoma katika sunan ya Abi Daud kuna mlango asema babu nahyi anil bid'i wal jadal, babu nahyi anil jadali, babu nahyi anil jidali wal bid'i, mlango hapo kataza mjadala wal bid'i, kwa sababu mjadala aghlabia ni fi ma'radhi adh-dhammi. Ukisoma al-Imam Ibn Majah katika wanazuoni wa hadithi katika sunani yake ameandika mlango asema babu ijtinabi al-bid'i wal jadali, babu ijtinai bid'i wal jadali. Katika sunan ya al-Imam Abu Daud mlango umeandikwa ni babu nahyi anil jidali fil Qur'an, kwa Ibn Majah mlango ni babu ijtinabi al-bid'i wal jadal. Hawa wote wamezungumza kutahadharisha, kuonyesha ya kwamba masala ya mjadala si kitu kizuri. Kwa ajili hii ndugu zangu, utaona tofauti ya alhiwaru na almujadala ni kuwa hiwar hubebwa na utulivu, hubebwa na umakini, hubebwa na insafu, ambapo mjadala kidogo ndani yake huwa kwa kosekana vitu kama hivi. Hii ndio tofauti ya alhiwar na almujadala, na wakati mwingine huenda vikaingiliana vitu kama hivi. Kumalizia mazungumzo yetu, na kuna maana ya tatu ya almunadhara ambayo pia nayo ina maana ya kujadiliana na maana ya kushindana. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, nataraji haya tuliyozungumza Mwenyezi Mungu inshallah atilie taufiki. Kama tulivyotangulia kuzungumza ni kuwa darasa yetu ya leo zaidi ilikuwa yazungumzia zile taarifat, na tumefanya taarifi ya alhiwar katika Qur'ani, katika lugha na katika hadithi. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki na uhai, kesho tutafanya taarifu ya an-nabiyyu. Man huwa an-nabiy? Man huwa an-nabiy? Ni nani nabii? Na kuna tofauti gani tukiambiwa huyu ni nabiyyu na huyu ni rasul? Hawa watu wana tofauti gani? Kisha tutafanya taarifi ya al-Qur'an. Qur'ani ni nini? Baina ya wanaosema kwamba Qur'ani ni mahmuz
useme Al-Qur'an, na baina wanaosema kwamba Al-Qur'an ni ghairu mahmuz, wanaosema kwamba hii usawa iitwe Al-Qur'an badala ya kuitwa nini? Al-Qur'an. Tutakuja kuona kwamba kila mmoja katika istikaki yake ametegemea kitu gani, kisha baada ya hapo ndio tutakuwa tukiingia katika zile adabu alhiwari, adabu za hiwari ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Lengo letu ndugu zangu ni kwamba na sisi huenda tukawa duati kesho na kesho kutwa, tuweze kujipamba na zile adabu za hiwari, na tuje tuone mitume walikuwa wakifanya vipi hiwari na watu wao, na mpaka da'wa yao في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا.